Mimi nafikiria ni kama mtu tu. Ni kama mwanadamu. Nikaanza kutengeneza moja tu. Baada kutengeneza moja, nikasema acha niwe pale katika kanisa la Katolika. Nilipofikisha pale, mzungu alikuwa kwa alikuwa ni jina lake alikuwa ni Giovanna. Alipofurahia akaniambia nimtengenezee popi 160. Mimi sikusoma kwa kwanza, sikusoma. Na wenye wanasoma ndio wanapata kazi. Shida mingi sana, mateso. Na mpaka sana nilikuja naye hapa, mateso kabisa. Lakini napoangalia hivi ninavyojenga mimi, najisikia faraja. Ndiyo. Matarajio yangu ni kuendelea mbele na kutengeneza hivi mapopi na kupata pesa katika hii njia. Ndio ninatarajia.